Guys, today, this is now the last report from the hospital. Hii ndio last report nataka kuambia ya leo. Kwa leo, mtoto anapelekwa surgery kesho. Na anafanyua surgery, ICU, anapelekwa ICU. So afanyua scanning ya waone kama mwili yake iko sawa. Because, hako tu, unajua mtoto hako tu. Benye alipatikana, hali yake ikiwa. So yeye hako tu. So mi kitu naweza waomba tu Kenyans, please. Mutuweka kwa maombi kabisa. Maombi tu ndio kitu ya maana. Wakati anafanyiwa scanning kesho, nitajaribu ku update venye tutakuwa tumefikia na madaktari na tujue kutakuwa aje. Alafu lastly, please, watu wote wenye wamekuwa wakisupport huyu dem anaitwa Agum. Watu wote wenye wamekuwa behind yeye. Naomba tu mumeona chenye amefanya. Mmeona vitu zenye amefanyia mtoto. Janelle ni mtoto mdogo sana. Unaona? Janelle ni mtoto mdogo sana. Mwenye ulisema kwamba ni mtoto anaelewa anything. So huyu mwanamke nilikuwa naambia, nikiambia watu kwamba huyu mwanamke she's a devil worshipper. Watu wako wanaamini. At least for now ndo watu wamejua kwamba huyu demu ni demu mbaya. Huyu demu ni demu anaamini vitu zenye haziko. Unaona? I think sahi ndio watu wameamini kwamba chenye nilikuwa najaribu kusema kilikuwa kweli. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alimtoa kwa maisha yangu. Na mimi ndio ningekuwa sahi hizi na pitia haya magumu yote, ningekuwa sahi mimi ndio naangaishwa. Lakini through God na appreciate because Mungu ndio amenifikisha mahali niko. Kitu kingine nataka kusema kwamba maombi ya Pastor Nganga. Nitashinda niki appreciate Pastor Nganga kwa mazuri yenye amenifanyia wakati huu, wakati niko na pressure, unaona? Huu wakati niko na pressure, nashukuru tu Pastor Nganga kwa kusimama na mimi mpaka wa saa hizi peli mahali niko. Unaona? Nashukuru tu Pastor Nganga sana. Mungu tu amkumbuke, Mungu tu ambariki, Mungu tu amuinue. Pastor Nganga Mungu, ani tu Pastor Nganga Mungu akubariki tu sana. Pastor Nganga aliniahidi on Sunday kwamba by Monday utakuwa umepata report. Na kweli Monday tulipata report, nilipigiwa simu nikaambiwa mtoto amepatikana. Na place amepatikana tumeenda huko, tumeshinda huko jana. Nikizunguka tukizunguka kila mahali. Na kila mahali penye mtoto alikuwa amefani amewekwa. Na appreciate Pastor Nganga kwa sababu maombi yake ni mazuri sana. Ndio nimeamini kwa Mungu. Na mimi sitaiachilia kanisa from hiyo siku Pastor Nganga aliniombea na nimeona matunda ya Mwenyezi Mungu. Sitaiachilia kanisa kabisa. Sitaisimama na kuachilia kanisa kwa maisha yangu. Ndio nimeamini kwamba maombi ni kitu yaani kuchoka bwana, acha nikae hapa kidogo. Ndio nimeamini kwamba maombi ni kitu kubwa sana kwa maisha ya mtu. Maombi ni kitu ya maana sana kwa maisha ya mtu. Mateso nimepitia ni Mungu anajua. Lakini nawaomba tu ndugu zangu, dada zangu, naenda kuweka mikakati, naenda kufanya juu na chini. Mtoto wangu akitoka hospitalini hata ibwa tena, na mtaisikia fununu kwamba mtoto wangu ameibwa. Nitakaa na mtoto wangu happily. Hata uko penye wanasemanga watu wanafika, nitafika. Bora tu niweke mtoto wangu protection. Nitafika huko. Bora mtoto wangu akue safe na akue na protection. Kwa sababu saizi penye imefika mimi nikicheza na mtoto wangu atakufa. Mtoto wangu kama sasa angekuwa amepatikana, sasa angekuwa wamepata maiti. Lakini Mungu tu amepitia katikati, Mungu tu ameingilia ndani na mtoto wangu ako salama. Na najua akitoka ICU atakuwa poa. Hiyo tu ndio kitu naamini kwa Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kitakuwa sawa saidi ya mtoto wangu. Naomba tu wa Kenya wenye walikuwa nasimama na Ndanje, musikose kusimama na mimi tena. Musimame tu na mimi hadi mwisho. Na najua Mungu atazidi kuwakumbuka kuwabariki. Nawapenda sana. Mumerealize kwa hizi siku mbili nimekuwa record video na selfie. Sina mtu wa kunirekodia, niko peke yangu. Hata nikitoka hospitali nikienda kuchange,
na naongeanga na nurse namwambia tu ni ngojee tu mtoto ni niko peke yangu hivyo hivyo tu niko tu peke sina mtu yote mwenye naweza sema ananisaidia kwa saizi kuningojea ama kuja kuniona hapana eh, lakini appreciate dem alikuja kutoka Dandora ametolea mtoto damu Mungu akubariki sana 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 Mungu tu akubariki na kuinue sana this round hizi scandals zote umeona huyu mwanamke akinifanyia huyu mwanamke akinitesa imefika mwisho zimefika mwisho na naenda kufanya juu na chini hata yeye atakuja akiomba msamaha ataomba msamaha kwa sababu hakuna siku ameomba msamaha this round ataomba msamaha sio ya kumbembeleza itabidi akuje kuomba msamaha face aombe msamaha mbele wa Kenya aombe msamaha hiyo ndio kitu iko kwa sababu yenye amenifanyia ya kutosha yenye amenifanyia imefika mwisho na sitamwacha hiyo nasema sitamwacha wacha mtoto wangu atoke hospitalini sitamwacha hivi tu yenye nimekuwa nikifanya tunamwachie Mungu this round sitamwacha kwa sababu huyu mwanamke amekuwa na nia mbaya kwa maisha yangu amekuwa na nia mbaya kwa maisha ya mtoto wangu amekuwa na nia mbaya simwachi this round ni mimi na yeye paka tufike penye nafa kwa sababu yeye ndiye ametaka tuanze game na hii game nimeanzisha hata mimi nataka nimuonyeshe hata mimi naweza unaona mtu yote mwenye atakuwa anakuja kutoka side yake mimi nitakuwa na deal na yeye personally sio serikali personally nda deal na yeye personally hii naye sina huruma mwaka mzima watu wakinyangaisha nikijifanya mpole nikijifanya mnyonge this round ameenda ku deal na yeye venye inafaa personally mwenyewe nimechoka nimefika mwisho siwezi kuwa nadhalilishwa kila saa napigwa kila saa naangaishwa kila saa natreteniwa kila saa kwani mimi ndio sina haki hii haita manage this round ni personally mimi na yeye personally eh niombeeni tu mtoto atoke hospitali na mtaisikia mtoto ameibiwa na huyu mama lazima atakuja kuniomba msamaha kwa mambo yetu yamefanya mimi nimehangaika sana huyu mama hakuna kitu yote mimi nishaimkosea hakuna kitu sijaimfanyia lakini mimi ndiye anahangaisha kwa sababu sina mtu yoyote sina sister sina brother niko tu na Mungu na wa Kenya this round atatia this round lazima atii kwa sababu ya penye imefikia sio kurahisi na ni mimi mwenyewe nikiendelea kucheka cheka na yeye maisha yangu itaenda so this round nataka kuwa stable kama mwanaume this round nataka kubehave kama mwanaume na hapa ndio atajua kwamba hata sisi Waluya ikifika to that point umeomba msamaha umeomba aturudingi nyuma na mimi nitaanzisha kuanzisha nataka kuanzisha hii game kuanzisha So guys pray for me pray for my daughter and may God bless you so much I love you so much kama uja subscribe na Mungu awabariki sana have a lovely day hii ndio video leo ya mwisho tutafanya video zingine kesho penye mtoto atakuwa ICU kila mahali Mungu awabariki sana